Karibu kwenye kipindi chetu cha Dira ya Ujasiriamali kinachotangazwa na Tan Business Channel Online Television ya jijini Dar es Salaam. Mimi ni mtangazaji wa kipindi Ali Mwambola. Kwenye kipindi chetu cha leo nitazungumzia swala la kuanzisha biashara hata kama huna mtaji. Kuna wafanyabiashara au wajasiriamali wengi wanafikiria kuanzisha biashara mbalimbali. Lakini inapofika sasa swala la mtaji, unakuta hapo ndio wanapokata tamaa kabisa. Mtu anasema bana, mimi nitatoa wapi milioni 2 sijui au milioni 3 na kitu kama hicho. Kwa hiyo anabaki tu kusema mimi bwana, ningekuwa na hela ningeanzisha biashara. Ningekuwa na mtaji ningeanzisha, lakini nimekwama hapo. Na haoni wapi anaweza kupata mtaji. Sasa ni kuwa mawazo yapo, mawazo mazuri. Sasa unafanyaje? Mimi nitajaribu kuelezea mbinu kama 5 hivi ambazo unaweza ukazitumia hata kama huna mtaji, ukajikuta baadaye unaanzisha biashara. Sasa tuanze, ni mbinu zipi? Namba 1, chagua biashara yenye mvuto. Hiyo ni ya muhimu sana. Sasa nikisema biashara yenye mvuto ni ile ambayo una uhakika ukianza tu wateja wanakuwepo. Usichague biashara ambazo hazina mvuto alafu inakuwa tabu kwanza kuhangaika kupata wateja na vitu kama hivyo. Sasa biashara zenye mvuto mara nyingi ni zile ambazo zinahusiana na mambo ya chakula. Kwa hiyo kama unataka kuuza nafaka, hiyo ina mvuto. Kama unataka kuuza mambo ya vinywaji, hiyo ina mvuto. Mama lishe, hiyo nayo ina mvuto kwa sababu tunataka kula. Biashara ya samaki ina mvuto. Na hata biashara ya mboga na matunda pia zote hizo zina mvuto. Kwa hiyo chagua biashara yenye mvuto. Hiyo ni namba 1, ni muhimu sana. Namba 2, sasa jaribu kufanya makadirio ya mtaji ambao utatumia kwa kuanzisha hiyo biashara. Sasa hapa inabidi ufanye makadirio ambayo ni ya chini sana kwa sababu wewe huna mtaji. Usifanye makadirio makubwa wakati huna mtaji. Kwa hiyo fanya makadirio ya chini kabisa ikiwezekana ya mtaji ambao utahitajika kwa kuanzisha hiyo biashara ambayo ina mvuto. Kwa mfano unaweza ukasema okay, labda niweke makadirio ya milioni 1. Sasa mwingine ukisema milioni 1 anasema sasa milioni 1 nitaitoa wapi? Sasa ni masuala tu ya kutumia akili na maarifa. Inawezekana milioni 1 unaweza ukaipata. Sasa nitakueleza hapo baadaye ni kitu gani ambayo inabidi ufanye ili angalau upate hiyo milioni 1. Kwa hiyo unafanya makisio ya mtaji ambao sio mkubwa sana kwa ajili ya kuanzisha hiyo biashara ambayo yenye mvuto. Sasa tunakwenda namba 3. Namba 3 ni swala la kuanza kufanya uamuzi wa kuweka akiba. Hiyo ni ya muhimu sana. Unajua watu wengi wanafikiri sijui mimi pesa nitafanyaje, lakini ukiangalia matumizi yao kwa siku unashangaa kwa nini huyu mtu anasema hana mtaji au hawezi kupata mtaji. Tuchukue mfano. Unaweza ukaamua kila siku uweke 5,000 pembeni. Na wengi wa Tanzania wanaweza kufanya hivyo. Kwa sababu ukiangalia matumizi yao sijui voucher, sijui mara si hapa kanunua soda, sijui kwa siku 5,000 zinafika na zinapotea tu hivi hivi. Kwa hiyo kwa mfano unasema kila siku unaweka shilingi 5,000, sema kwenye simu labda. Unaweka akiba ya shilingi 5,000. Sasa hii ina maana kwa mwezi 5,000 kwa siku 30 tayari hapo na 1,500,000. Sasa unaona, kwa hiyo kwa kuweka tu kwa 5,000 kwa mwezi inafika una 1,500,000. Sasa kama ulikuwa umeweka makisio ya mtaji wa shilingi milioni 1, ina maana baada ya miezi 6 tu utakuwa tayari unazo milioni 1. Kwa muda wa miezi 6 tu milioni 1 unayo. Na hapo unaweza ukaanza biashara. Kwa hiyo sasa tusiwe tunakuwa na visingizio vingi wakati wewe mwenyewe una uwezo wa kuwa na mtaji. Kwa hiyo ni ya muhimu sana ya kuwa namba 3 uweke akiba polepole na
zinaweza zikafika hizo milioni moja na ukawa tayari kuanzisha biashara ambayo itakuwa na mvuto. Naona tupumzike kidogo, baada hapo tutaendelea na sehemu ya pili ya kipindi chetu cha jinsi ya kuanzisha biashara hata kama una fedha za mtaji. Sawa, tuendelee na mada yetu ya jinsi ya kuanzisha biashara wakati huna mtaji. Nimeshaelezea mbinu tatu ambazo inabidi uzitekeleze. Nisema kwanza, chagua biashara ambayo ina mvuto. Alafu na namba 2 nikasema ufanye makadirio ya mtaji ambao utaanzisha biashara. Nikasema makadirio yawe ya mtaji mdogo. Na namba 3 nimezungumzia uanze utaratibu wa kuweka akiba kidogo kidogo, kila siku au kila wiki au kila mwezi, na hatimaye utajikuta unafikia kiasi cha mtaji ulichokuwa umepanga. Sasa tuende namba 4. Namba 4 ni kuwa yes, umefanya uamuzi wa kuanza kuweka akiba kidogo kidogo, lakini bado unaweza ukapata msaada kutoka kwa ndugu, jamaa na marafiki. Unajua, unapoonyesha wewe mwenyewe umeanza kuwa na jitihada ya kutaka kupata fedha ya mtaji, inakuwa ni rahisi sana kwa ndugu, jamaa na marafiki kukuunga mkono. Kwa sababu kwa mfano huu mfano niliotoa, ambapo unaweka shilingi 5,500 kila siku, kwa maana kuwa baada ya mwezi unakuwa na 1,500,000 na umejipangia lengo baada ya miezi 6 uwe na hiyo milioni 1 uanze biashara. Sasa unapokwenda kwa ndugu au marafiki na kuambia, kwa jamani, nimeanza naweka pesa kidogo kidogo, nataka ikiwezekana, Mungu akijali, baada ya miezi 6 niwe na mtaji wa kuanzisha biashara. Na unawaambia kila mwezi naweka 1,500,000. Sasa nimejipanga baada ya miezi 6 nianze biashara. Sasa unaweza kukuta ndugu, jamaa, marafiki wasema, bwana, hongera sana. Wakaamua kukuchangia. Kwa hiyo unaweza ukakuta labda huyu akakupa hata 100,000, huyu akakupa 50,000, kiasi ya kuwa unaweza kukuta hata hiyo miezi 6 haitafika. Unaweza kukuta labda baada ya miezi 3 tu, ukichukulia pesa ambayo wewe mwenyewe umechanga, alafu na hizo unazopewa na jamaa na marafiki, tayari mtaji unao. Kwa hiyo ndani ya miezi 3 ukajikuta una mtaji wa kuanzisha biashara. Kwa hiyo sasa ndio hilo ukisema namba 4 ni swala la kupata michango kutoka kwa ndugu, jamaa na marafiki. Najua inawezekana, Watanzania mambo ya harusi tunachangia sana. Sasa jambo la maendeleo kama hili, na hasa kama umeonyesha nia na umeanza kuchukua hatua za kutafuta mtaji, na uhakika hawatakuangusha. Yaani ukose ndugu au jamaa au marafiki, sidhani. Ni mwenyewe tu ujipange na uanze kufanya jambo ambalo ni la muhimu kwa ajili ya kuanzisha biashara. Kwa hiyo ni namba 4. Sasa namba 5 ambayo ni ya mwisho, hii wengi hawafahamu. Na mimi nikikueleza hapo hata mwenyewe utacheka. Ni kuwa watu tunazungumza nahitaji mtaji wa kuendesha biashara, lakini hawafahamu kuwa unaweza kupata mtaji wa kuendesha biashara kutoka kwa watu wengine, na hata wewe mwenyewe yani utashangaa kweli kweli. Sasa ni hivi, kwa mfano kama wewe unataka kuuza biashara ya mboga mboga, ambapo unakwenda kununua mboga labda sokoni. Sasa tunachozungumzia hapa ni swala la kutumia kitu anaita credit facility. Sasa credit facility maana yake nini? Maana yake ni kuwa au waswahili wanasema, nafikiri wanasema sijui mali, nimesahau jina lake, lakini ni kuwa unakwenda pale kwenye soko, unafanya makubaliano na yule anayeuza mboga mboga pale. Kwa mfano, unaweza ukasema
anakupa hizo mboga kwa mkopo. Wanasema hali kauli sijui. Wanakupa hizo mboga kwa mkopo. Na kwa makubaliano kwa labda baada ya wiki moja unamrudishia pesa zake. Au hata kama wiki moja ni mbali, unaweza kukubaliana hapa baada ya siku 2 unamrudishia pesa. Sasa kama nilivyosema, kama hiyo biashara ni biashara yenye mvuto, hizo mboga ukizichukua pale siku moja tu unakuta umeuza zote. Au siku 2 huwezi kukosa kwa umeuza zote. Kwa hiyo sasa mnakubaliana labda kila baada ya siku 2 unakwenda unampa hela yake, anakupa mboga nyingine tena kwa mkopo. Sasa kwa hiyo hapo unakuta ni mtaji huo. Umeshapata mtaji wa kufanya biashara. Kwa hiyo sasa zile milioni ambazo ulikuwa umepanga unaweza kukuta hazijatimia, lakini bado unaweza kupata mboga kwa mkopo kutoka kwa huyu muuzaji. Sasa huo ni mfano wa mboga, lakini pia unaweza ikawa hata mfano wa samaki kama unafanya biashara ya kuuza samaki au matunda. Kwa maana kuwa unapata bidhaa on a credit, yani unakopeshwa. Sasa ule kukopeshwa huo ni mtaji. Ni kama vile mtu anakuambia mimi nakupa milioni 1 anzisha biashara. Sasa yule indirect ni kama anakuambia na kukopesha hizi, nenda kafanya biashara. Kwa hiyo namba 5 ni ya muhimu sana, kwa unaweza ukafanya biashara au kaanza biashara kwa kutegemea credit facility utakayopata kutoka kule unakonunua bidhaa. Sasa sinaona hapo utaona hizi mbinu 5 nilizokueleza zote, unaweza ukaanzisha biashara ndani ya miezi 3. Wakati pale ulivyokuwa mwanzo unawaza hukuwa hata na senti 5 au hukuwa hata unafikiria kama unaweza kufanya hiyo biashara. Lakini sasa kwa hizi mbinu nilizokupa, jaribu kutekeleza. Na kuhakikishia miezi 3, kati ya miezi 3 mpaka 6 utakuwa na biashara yako. Usikate tamaa, jaribu kutumia akili na mawazo unaopata kutoka kwa washauri ili uweze kufanya biashara. Naona kwa leo tuishie hapo. Naomba muendelee kuangalia kipindi chetu cha Dira ya Ujasiriamali kinachotangazwa kila siku saa 3 usiku kwa saa za Afrika Mashariki kutoka kwenye televisheni yako ya ujasiriamali ya Tan Business Channel Online Television. Asanteni na karibuni tena kwenye kipindi chetu.